Nataka tupige watesi wetu, nataka tuwafyeke kwa damu ya mwanakondoo, nataka tuwapasue vipande vipande. Amekutesa mpaka toka kwenye siku za ujana wako, kama vile Dora alivyosema, wamenitesa mpaka kutoka kwenye siku za ujana wangu, lakini hawakuniweza. Nataka tuingie kwenye maombi. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Enda kujitakasa sasa, jitakase kwa damu ya Yesu, najitakasa. Alafu kujitakasa, unaomba msamaha. Sema, naomba msamaha kwa yale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Sema, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu, jitakase kwa msamaha. Sema, naomba msamaha kwa wale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa mamlaka sasa, anza kuvaa mamlaka kwa damu ya Yesu. In Jesus name, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka. Anza kukamata anga, anza kukamata nchi, anza kukamata bahari. Sema, na ikamata kama mwana wa Mungu, na ikamata kama mtu kwenye wakati wake, na ikamata kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukamata, anza kuzikamata anga, anza kuzikamata. Sema, vunja, anza kuvunja madhabahu za watesi wako. Sema, nazishambulia. Imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudiwa, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa na mtesi wangu, na pasua kila madhabahu aliyekuja kuiba nyota yangu, na vunja madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo, na ya saga na ya ponda. Madhabahu ya kuvunjika, madhabahu ya kuibia nyota, pasuka. Anza kufyeka madhabahu yao, anza kupasua. Sema, kila madhabahu iliyotengenezwa juu yangu na ivunja na iharibu. Kila madhabahu iliyotengenezwa juu yangu na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka madhabahu zao. In Jesus, anza kuponda kila madhabahu, anza kufyeka ile mbali, anza kuvunja kila madhabahu iliyofanyika juu yako, pasua vipande. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tukijitakasa. Jehova, imeandikwa, umetuumba sisi kwa mfano wako, ili tutawale anga, tutawale nchi, tutawale bahari. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma. Kila madhabahu iliyofanyika juu yangu na ivunja vipande. Kila madhabahu juu ya mke wangu na familia yake na ipasua, na ifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu juu ya watu hao, vunjika vipande. Madhabahu juu ya Konsolata na ivunja na iharibu, na iponda vipande. Madhabahu juu ya Wanjiku, vunjika vipande. Madhabahu ya wafalme wao, madhabahu za watesi wao, na fyeka na zikanyaga na zipasua. Imeandikwa, Jehova, tazama, umenifanya kuwa boma, umenifanya kuwa boma lenye ulinzi, umenifanya kuwa nguzo ya shaba, umenifanya kuwa baba kwa damu ya mwanakondoo. Umenifanya kuwa nguzo ya shaba, umenifanya kuwa ukuta wa moto kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja na haribu, na teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Ewe madhabahu ya magonjwa, na kufyeka madhabahu iliyoletwa juu yangu, na kupasua na kuvunjilia mbali, na kufyekelea mbali madhabahu za ukoo. Vunjika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, endelea kuvunja madhabahu, endelea kupasua kila madhabahu iliyofanyika juu yako. Sema, kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Kila madhabahu iliyofanyika juu yangu na iponda na isaga. Madhabahu za wafalme wa giza na ivunjilia mbali. Madhabahu za familia, pasuka vipande kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kufyeka madhabahu zao, endelea kupasua, endelea kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Anza kuvunja kazi zao, anza kupasua madhabahu yao, anza kufyeka madhabahu zao. Kwako kuna mkono wa Bwana, kwako kuna mkono wa binadamu. Aliye ndani yako ni ukuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Anza kuvunja, haribu, ponda vipande. Sema, napasua kila madhabahu iliyofanyika juu yangu. Na vunja madhabahu za magonjwa, na pasua madhabahu za kushindwa. Na fyeka wote walinishambulia, na washambulia kwa moto. Naangusha ngome zao, na vunja madhabahu zao kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na vama mamlaka tena kwa damu na kondoo, na vama mamlaka kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyofanyika juu yetu, kila madhabahu iliyofanyika juu ya Ana, kila madhabahu iliyofanyika juu ya Idris, na zishambulia. Kila madhabahu iliyofanyika juu ya Kadamshi, na zishambulia. Madhabahu za ukoo yao, madhabahu iliyofanyika juu ya Roxy, na zishambulia, na zivunja vipande vipande. Imeandikwa kila shindana na Bwana atapondopondo. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, na achilia moto, na nateketeza kila madhabahu, na vunja kila madhabahu, na pasua. Imeandikwa vaeni silaha za Bwana za vita, ili mpate kupigana ile siku ovu, na vaa kigao na ngao, na vaa silaha za Bwana za vita, na vunja madhabahu ya magonjwa iliyofanyika juu ya Mwakio, na pasua madhabahu ya kuzuia maisha, na fyeka, na teketeza, na pasua. Imeandikwa Jehova, utawaponda ovu mbele zangu. Imeandikwa Jehova, umenipatia kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi, na vunja na haribu, na ponda kila madhabahu kwa damu na kondoo, na pasua kila madhabahu kwa damu ya Yesu. Vunjika vipande, pasuka kwa damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kupasua. Sema na vunja na haribu kila madhabahu iliyofanyika jangu, na ishambulia kwa moto, na ziponda, na zisagasaga. Madhabahu iliyofanyika juu ya Sandra, madhabahu juu ya Yvonne, na zivunjilia mbali, na zipasua. Vunjika kwa damu na kondoo, pasuka vipande. Endelea kuangamiza, endelea kuziponda kwa damu Yesu. Vunja, angamiza kwa damu na kondoo. Vaa kigao na ngao, vacha pia wokovu, toa pango rohoni, anza kuponda, anza kusaga madhabahu za upande wa kina baba, madhabahu za upande wa kina mama, madhabahu za wakuu wa giza, madhabahu za wafalme wa giza, madhabahu za wenye wanaoshika mifumo. Sema naziangamiza, nazifyeka, naziponda, nazisaga, nazipindua, nazivunja, nazikanyaga, nazigeuza zinakuwa kama mavumbi kwenye uso wa nchi kwa damu na kondoo. In Jesus name. Sema nabomoa madhabahu za familia, nabomoa madhabahu za wafalme wa giza, nabomoa madhabahu zao, nazivunja madhabahu zote iliyofanyika juu yangu, nazipasua madhabahu juu ya mke wangu, nazivunja kila madhabahu iliyofanyika, all altars of darkness, nazifyeka all altars of darkness, nazipasua. Anza kuzifyeka. Amejenga madhabahu juu yako, Biblia inasema vunja mahali pao pa kuabudia. Biblia inasema kata miti zao za Ashera. Biblia inasema choma, teketeza sanamu zao. Anza kuvunja, anza kupasua. Sema navunja ngome yao. I crush their fortress by the blood of Jesus. Na pasua ngome ya uovu, na angamiza ngome zao, na fyeka ngome za magonjwa, na pasua vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuwakamate watesi wetu. Mtesi mama, kamata huyo. Mtesi mchawi, mkamate. Mtesi asiye na mwili, mkamate. Mkaanza kuwakamata ukiwafunga. Sema na washama, na wakamata, na wafunga, na wakamata. Mtesi wa maisha yangu, na kukamata, na kufunga. Mtesi ulinitesa toka siku za ujana wangu, na kukamata, na kufunga matita mizimu, na ifunga. Anza kuzifunga sasa. Anza kufunga watesi wa maisha yako. Sema na washambulia pasipo na ufahamu, na wafunga. Imeandikwa chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Mtesi alinitesa kwenye anga, mtesi anayezuia maombi yangu, mtesi anayezuia ndoa, mtesi anayeleta magonjwa, mtesi anayezuia hatima yangu, na kukamata. Mtesi mama, mtesi baba, mtesi mchawi, mtesi msomanyota, na kukamata na kufunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Nataka tuwatundike, nataka tuwapasue. Biblia inasema tazama, leo ndio ile siku aliyofanya Baba, ambaye adui zako ameletwa chini ya mguu yako, uwatende kama unavyotaka wewe. Anza sasa kwa damu na kondoo. Sema na wakamata. Mtesi wa maisha yangu, na kukamata. Ewe mtesi uliyekuja kuiba nyota, na kukamata. Ewe mtesi uliyotuma kunichelewesha, na kukamata. Ewe mtesi mama, ewe mtesi wa ukoo, na kushambulia, na kufunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga matita. Biblia inasema ufalme wao mtawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao mtawafunga kwa minyororo. Anza kuwafunga. Sema nafunga wakuu watesi wangu, na wafunga na wafalme wao, na kila roho nazotumia nazifunga
Kwa damu ya mwanakondoo anza kuzifunga, anza kuzifunga. Ukiwafunga, ukihisi umewafunga kama ipasavyo, unaanza kuwatundika. Unasema sasa, kama vile Haman Mwagagi alivyotundikwa pamoja na familia yake, nami namtundika mtesi wangu pamoja na mapepo yake, namtundika mtesi wangu pamoja na wasaidizi wake, na watundika, na watundika, na wafyeka, na waponda ponda, na wasagasaga, na wapasua pasua, na waangamiza, na wafyekelea mbali, na wavunjilia mbali. Ewe mtesi mchawi, na kufyeka. Ewe mtesi devil worshiper, na kushambulia. Ewe mtesi uliyejipanga kushinda nami, na kushambulia, na kufyeka, na kuponda ponda. Mtesi anayevunja kuangamiza maisha yangu, na kufyeka, na kufyeka. Anza kuwafyeka ukiwaponda, anza kuwapasua. Washambulie, washambulie kwa moto. Sema na kushambulia. Ewe mtesi wa maisha yangu, na kushambulia. Ewe mtesi wa ndoa yangu, na kushambulia, na kufunga, na kufyeka, na kuponda ponda. Maana imeandikwa, jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kusuka. Nami naruka kama ndama wa mazizini, nikiwa kanyaga ovu, wanakuwa kama vumbi chini ya miguu. Kuna mtesi wa maisha yako, sema na kushambulia, na kufyeka, na kushambulia, na kuponda ponda, na kushambulia, na kushusha pande za mwisho za kuzimu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, sisi ni upako mafuta wa Bwana. Imeandikwa, Jehova, umefanya miguu yangu Baba ikuwe kama ya chuma. Imeandikwa, umepatia mikono za chuma, na ndivyo maisha yangu yalivyo. Imeandikwa, Jehova, nitawakanyaga ovu, watakuwa kama vumbi. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na vaa mamlaka, maana Baba umeimarisha roho yangu, na wakamata watesi wangu, na wakamata kwenye anga, na wakamata kwenye bahari, na wakamata kwenye nchi. Watesi wa mke wangu na washambulia, watesi wa familia ya mke wangu na washambulia, na wafunga matita, na wafunga. Watesi waliokuja kushika watu wao na kukamata, watesi waliokuja kumshika Rei na kukamata, watesi waliokuja kumshika Wanjiku Yvonne na mkamata, watesi waliokuja kushika watu wao na wakamata, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga. Watesi alikuja kumshika Hall na kukamata na kufunga, watesi alikuja kumshika Mina na kukamata na kufunga. Watesi wa maisha yangu, ewe mtesi mchawi, ewe mtesi nabii, ewe mtesi mganga, ewe mtesi mkuu wa anga, ewe mtesi usio na moto, usio na mwili, na kushambulia majeshi ya wafu, wazee waliokufa kwa dhamini, wanatumika na shetani, na wafunga. Tazama, leo ndio ile siku aliyofanya Baba, ili nimtende adui yangu kama vile ninavyotaka mimi. Naanza kuwasaga, na achilia moto. Sema na achilia moto damu ya mwanakondoo, na wateketeza, na wapasua, na wateketeza na moto lao, na wateketeza. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao. Imeandikwa, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande, na wapasua vipande. Mtesi wa maisha yangu na kufyeka, mtesi wa ndoa yangu pasuka vipande, mtesi anayezuia maisha na kuvunjilia mbali, na kupasua pasuka vipande. Kama vile Mungu alivyosababisha moto kumtoka shetani, nami nilisababisha moto umtoke kwenye tumbo la mtesi wangu. Pasuka vipande, anza kumfyeka, anza kumsomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana. Imeandikwa, Bwana akachilia upepo mkuu, mpaka kukawa tufani juu ya bahari, mpaka merikebu ikaanza kuvunjika. Nami naachilia moto, naachilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Mungu anajibu kwa moto. Sema na wapasua na moto, na wafyeka, na wakamata, na wapasua. Mtesi wa maisha Rosi vunjika, mtesi wa Konsolata pasuka, mtesi wa Idrisa na kufika kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande, na washambulia kwa moto. Ewe mtesi uliojipanga kushinda nami, na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali. Ewe mtesi uliokuja kushika maisha ya Sandra na kufyeka. Ewe mtesi uliokuja kushika maisha ya Mela na kupasua. Uliyekuja kufunga hatua zake na kufyekelea mbali. Uliyekuja kushika maisha ya CCTV na kufyeka. Aliyekuja kushika maisha ya Avi na kuvunja, na kusagasaga, na kuponda ponda. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa, kama vile Baba anavyohuisha wafu na kuwapa uzima, ndivyo alivyo Mwana anahuisha chochote anachokitaka. Nami nahuisha vote vilivyoibiwa, nikipasua watesi wa maisha yangu, nikiwafyeka. Mtesi wa elimu yangu na kuponda ponda, mtesi wa ndoa yangu na kuponda ponda. Mtesi analeta magonjwa na kuponda ponda, mtesi analeta ufukara na kuponda. Anza kuwaponda, sema na kuponda. Ewe mtesi wa maisha yangu na kuponda, ewe mtesi wa ndoa yangu na kuponda kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mtesi wa maisha yangu na kufyeka
kwa damu ya Yesu. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua. Anayekuvuta kwenye maisha ya ufukara, sema na kufyeka. Anayekuvuta kwenye maisha ya ndoa, na kufyeka. Anayezuia hatima yako, na kuvunja, sema na kuvunjilia mbali. Ewe mtesi mganga, pasuka vipande katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kunyaga nyoka na inge, na wapasua na wafyeka. Imeandikwa kusanyika, imeandikwa tazama hatua zangu ili wapate kuiba nyota. Yoyote aliyekuja kuiba nyota yangu na kufyeka, anayefuata hatua yangu na kupiga na upofu kwa damu ya kondoo, achilia upofu. Anza kuachilia upofu juu yao, anza kuachilia mauti juu yao, anza kuachilia kifo juu yao kwa damu ya kondoo. Ametaka ufe kifo cha ghafla. Sema katika jina la Yesu Kristo, sitakufa mimi bali nitaishi ili nisimulie matendo mema ambayo Baba ameniandalia. Sema tena, sitakufa mimi bali nitaishi ili nisimulie matendo mema ambayo Baba ameniandalia. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia imani mwangu. Yoyote analeta mabaya juu yangu na kufika na kupasua, analeta ufukara juu yangu, pasuka vipande kwa damu ya kondoo. In Jesus, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya kondoo. Navaa mamlaka, namtakasa na wal Musa kwa damu ya Yesu, namtakasa Sabi kwa damu ya kondoo, namtakasa Masi kwa damu ya kondoo, namtakasa Imelda, na watakasa watu wako kwa damu ya kondoo, namtakasa Joyce kwa damu ya kondoo, namtakasa dada yake kwa damu ya kondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Madhabahu yote iliyofanyika juu ya Joyce na yashambulia kwa moto. Madhabahu zao za ukoo na zishambulia kwa damu ya kondoo. Madhabahu za wafalme wao na zishambulia. Madhabahu za wakuu wa anga na zishambulia. Madhabahu za ule mama mchawi na zishambulia, na zifyeka. Madhabahu zote iliyomshika Felix na zifyeka. Madhabahu za ukoo, kila laani iliyofanyika juu yake na zikamata na zivunja na ziangamiza kwa damu ya kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Nami nawashinda kwa damu ya kondoo, nashinda mauti, nashinda ufukara kwa damu ya kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, nataka tuvunje mikataba iliyofanyika kuzimu. Nataka tuzifyeke, tuvunje kila mikataba iliyofanyika juu yako. Biblia inasema, fanya shauri nalo litabatilishwa. Imesema sema neno nalo litaangushwa. Nataka tuangushe kila mikataba iliyotengeneka iliyofanyika kwenye madhabahu zao. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafaulu. Kila madhabahu iliyofanyika juu yangu nazivunja. Kila mikataba iliyofanyika kwenye madhabahu ya giza ponda na zisaga. Madhabahu za magonjwa, mikataba ya magonjwa, na vunja kila mikataba yao, na pasua kila mikataba yao. Anza kufika mikataba yao kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua mikataba yao, anza kufika mikataba yao. Vunja kila mikataba ya mauti, vunja viapo vyao, vunja matambiko yao. Anza kufika mikataba iliyofanywa na mababu, pasua vipande. Mikataba iliyofanywa na wachawi, vunja vipande mikataba yao. Sema nazishambulia, nazivunja kila mikataba, na pasua kila mikataba kwa damu ya kondoo. In Jesus name, kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu Kristo, vunja mikataba yao, vunja kila mikataba. Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, na kila ulimi ambaye itainuka kukuhukumu wewe utahukumu kosa. Kuna maneno yameinuka kukuhukumu wewe, unavunja mikataba, vunja kwa damu ya kondoo. In Jesus name, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya kondoo, navaa mamlaka tena. Navunja kila mikataba iliyofanyika juu yetu, na pasua kila mikataba iliyofanyika juu ya Joyce, na pasua kila mikataba iliyofanyika juu ya watu hao. Navunja kila mikataba iliyofanyika na wachawi, na pasua kila mikataba asiolewe, kila mikataba asipate mchumba, kila mikataba ya ufukara na ivunja na ipasua. Maana imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilisha. Nabatilisha kila mikataba iliyotengenezwa juu ya toa, na geuza kila mikataba. Imeandikwa, Baba uligeuza laana ya Balaam ikakuwa baraka, na mimi nageuza ile mikataba ya magonjwa, na geuza ile mikataba ya kuibiwa nyota, na geuza ile mikataba na ivunja, na ponda matambiko yao, na vunja mikataba zao, na pasua mikataba za ukoo, na pasua mikataba za mizimu
kwa damu ya mwanakondoo. Napasua mikataba za anga ya giza, napasua mikataba za mashimo ya uharibifu, napasua mikataba za mashimo ya utelezi, navunja kila mikataba iliyofanyika juu yetu, napasua mikataba juu ya Angela, navunja kila mikataba juu yangu, napasua kila mikataba juu ya mke wangu na familia yake, na haribu leo, naponda. Imeandikwa sema neno nalo litageuzwa, na geuza, nikigeuza kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande, mikataba ya magonjwa pasuka, mikataba ya kuibia nyota vunjika, mikataba juu ya pressure vunjika, mikataba juu ya kirifika, mikataba juu ya imeda pasuka vipande, naangusha kila mikataba kwenye anga, naangusha kila mikataba juu ya pori, naangusha mikataba juu ya mashimo haribifu. Maana imeandikwa Jehova umeimarisha hatua zetu, imeandikwa Jehova umetutoa kwenye madongo, kwenye utongo tulizi. Leo tunatoka na kila mikataba na viapo vyao tunazivunja. Imeandikwa palitokea Wayahudi 40 wakajifunga kwa kiapo, hawatakula mpaka hawatakunywa mpaka watakapomuua Paulo. Nami naamuru kuanzia leo, yoyote aliyejifunga kwa kiapo niangamie mimi, naamuru angamie yeye kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyetengeneza mikataba joto, naamuru mikataba yake ivunjike vipande, pasuka kwa damu. Mikataba za watesi wetu nafyeka mikataba zao, nazivunja vipande, naachia moto wa damu ya Yesu, naachia radi ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama moto. Nateketeza kila mikataba, naangusha mikataba 10,000 upande wa kulia, naangusha 10,000 upande wa kushoto. Vunjika vipande mikataba yote iliyofanyika, mikataba za mababu wa kitambo, mikataba za wazee wa ukoo, mikataba za wakuu wa anga, mikataba za wakuu wa mtaa, nazivunja, nazipasua, kanuni zao nazifyeka. Maana imeandikwa ingawaji na inaenda katika damu na nyama, sifanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Navunja kila mikataba kwa msaada wa Bwana, navunja kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba iliyofanyika juu ya Ana naifyeka, navunja vipande. Mikataba juu ya Rei naiangusha, naiyadondosha mikataba, pasuka vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyefungwa kwa mikataba navunja hiyo mikataba. Yoyote aliyefungwa kwa mikataba ya kufungishwa ndoa ya giza, napasua mikataba yao, navunja mikataba zote za kuzimu, pasuka vipande. Maana wanatenda kazi kama baba yao Ibilisi kwa damu na kondoo. Na baba yao Ibilisi alikuwa muuaji toka asili, hakusimama na kweli, maana kweli haikuwa ndani yake. Aliponena alinena kwake, kwa kuwa yeye ni baba udanganyifu. Na washambulia kila roho inatoka kuzimu kuleta mikataba jangu, na ishambulia na iteketeza, nikidondosha pande za mwisho za kuzimu kwa damu na kondoo. Vunjika vipande, pasuka. Maana imeandikwa Jehova umenifanya kuwa boma lenye ulinzi. Imeandikwa Jehova umenifanya kuwa nguzo ya shaba. Imeandikwa Jehova umenifanya kuwa ukuta wa chuma juu ya mataifa na juu ya wafalme wao. Na washambulia wafalme wote wa anga, na washambulia all marine kingdom walioweka mikataba jangu, na washambulia all kwa damu ya mwanakondoo. Na wafyekelia mbali mikataba iliyofanyika juu ya Jemi, mikataba juu ya Rei, mikataba juu ya Sandra, mikataba juu ya Shalamona. Na vunja mikataba zao, na vunja kila mikataba za waganga, napasua kila mikataba za wachawi, napasua kila mikataba za devil worshiper, napasua kila mikataba ya wakuu wa anga, manabii wa uongo. Navunja kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje kafara zao, nataka tuangamize kafara zao. Biblia inasema hii, watendeni hivi, vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, kateni miti yao Ashera, teketezeni kabisa sanamu zao. Nataka tuvunje sasa, pasue kila kafara waliotoa juu ya madhabahu zao. Kuna damu inanena mabaya juu yako, ile damu inaonena mabaya, mapepo yanayabeba yale maneno yanayatuma kwako. Nataka tunyamazishe hiyo damu, tukizima moto madhabahu, tukivunja kafara ya madhabahu, tukiangamiza damu inaonena mabaya juu yako. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nateketeza kafara zao, nazivunja hiyo damu inayonena mabaya juu yangu, na inyamazisha. Maana damu ya mwanakondoo inanena mema juu yangu, na nyamazisha damu inaonena mabaya juu yangu. Nyamaza damu inaonena ufukara juu yangu, na inyamazisha. Nateketeza kafara zao, na vunja miti zao za Ashera, na pasua sanamu zao, na fyeka kafara zao. Anza kufyeka kafara zao, anza kuzipasua, anza kuziteketeza kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name, kwa damu Yesu. Imeandika ilikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathan, yule nyoka anayependuka, yani kumwangamiza. Ni nani ametoka Bosra? Ni nani ametoka Edom? Mavazi yake yameng'aa, yamenyunyuziwa damu na sio damu yake. Ni mimi nimetoka Bosra. Navunja kila madhabahu iliyofanyika, na pasua zile kafara zilizotolewa kwenye madhabahu, na vunja kafara za devil worship iliyofanyika juu yangu, iliyofanyika juu ya mke wangu, kafara iliyofanyika kushika hatima, na pasua hizo kafara, na nyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu yangu, na nyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu ya Angela, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu ya Solomon, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu ya Joyce na dadake, na nyamazisha damu ya kafara zao, na teketeza, na vunja, na haribu, na ponda vipande. Anza kunyamazisha hiyo damu, anza kufyekelea mbali, anza kuvunja na teketeza kafara zao, na ziteketeza, na zivunja, na ziharibu kwa damu na kondoo. Anza kuvunja kafara zao, anza kuachia moto. Sema naachia moto. Imeandikwa kiwa mimi ni mtu wa Mungu, wacha moto toke juu uwateketeze wale makuhani 250, na teketeza kafara zao kama vile Mungu alivyoachilia moto ikawalamba wale makuhani 250 waliofanya hila juu ya Moses. Na mimi naachilia moto, naachilia radi juu ya kafara zao, na zivunja, na zipasua, na teketeza, na nyamazisha damu ya kafara yao, na vunja kila mikataba yao, fyeka kafara zao. Anza kuachilia moto, anza kuachilia maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana. Leo atakula kazi ya mikono yake. Vunja kafara. Amekutangulia kama vile Balaam alivyotangulia wana Israeli, akatoa fahali wa 7 na kondoo 17. Sema na fyeka kafara zao, na pasua kafara zao, na achia moto juu ya madhabahu zao, na fyekelea mbali, teketeza kafara yao kwa damu na kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, vunja kafara za watesi wako, watenda mabaya na watesi wako. Walipokaribia kula nyama yako walijikwaa. Leo lazima wajikwae kwa damu na kondoo. Amekuwazia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema ili tendeke siku kama ya leo, ya kuvunja, kuponda, kuharibu, na kupanda na kujenga. Anza kufyeka kafara zao, anza kupasua. Tazama, yule akitia juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha kwa ghadhabu, akanena nao kwa hasira. Tazama, leo ametuzaa, amekuwa baba yetu, nasi tumekuwa watoto wake. Ametufanya kuwa ufalme juu ya Sayuni. Tutamuomba chochote tutakacho, naye atupatia misho ulimwengu kuwa urithi wetu, atatupatia mataifa kuwa miliki yetu. Adui zetu tutawavunja kama chungu cha mfinyanzi, tutawaponda na fimbo ya shaba. Anza kuvunja, anza kupasua kila kafara iliyofanyika juu yako, na ifyeka. Kila kafara iliyofanyika juu ya Bella, na ipasua. Kila kafara iliyofanyika juu ya Keri, na ipasua. Kila kafara juu ya Joyce, na ifyekelea mbali. Kila kafara iliyofanyika juu yangu, na ipasua. Kafara iliyotolewa na mababu, nimilikiwa na majini, na fyeka. Kafara iliyotolewa na mmiliki wa ndoa, na fyeka. Kafara iliyotolewa kwa damu na kondoo, na achia moto, na achia radi, na achilia umeme. In Jesus name, napigana nazo, na vunja kafara zao, na teta nazo, na pasua kafara zote kwa damu na kondoo. In Jesus name, kila kafara iliyofanyika juu ya Felix, na ifyeka. Kila kafara juu ya Kadamshi, na ipasua vipande. Kila kafara juu ya Zama, na ifyeka. Kila kafara juu ya Su, na iangamiza. Vunjika vipande kafara hiyo iliyotolewa miliki kwa roho, na pasua, na haribu, na ponda vipande. Pasuka kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu na kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje ndoa za kishetani. Yule mtesi wa maisha yako, kumbuka ni mtesi alafu pia ni adui wa maisha yako, adui wa Wayahudi, adui wa ndoa yako, adui wa maisha yako. Amekufungisha ndoa ya kishetani. Ndio maana unalala usiku unaota, ama unaamka umechoka. Wanakutoa kwenye mwili, wanakufanyisha kazi zao kwa damu na kondoo. Nataka tuingie kwenye ulimwengu roho. Nataka tuvunje ndoa za kishetani. Hautamilikiwa na mapepo tena, hautamilikiwa na watu usio na mwili, hautamilikiwa na wachawi, hautamilikiwa na waganga. Sema katika jina la Yesu Kristo, na mamlaka kwa damu na kondoo, na vunja kila ndoa ya kishetani, na vunja pete zao, na vunja watoto kishetani, na hukumu kifo kwa damu na kondoo. In Jesus name, nakataa kutumika kwa ulimwengu roho na shetani. Nakataa kutumika na wachawi. Nakataa nyota yangu itumike. Nakataa nafsi yangu itumike. Nakataa mwili wangu, maana mwili wangu ni hekalu la Bwana Yesu, kwa damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani. Anza kupasua hati miliki zao, fyeka. Vunja kwa damu na kondoo. Pete zao vunja. Watoto wa kishetani pasua kwa damu ya Yesu.
In Jesus name, anza kuvunja ndoa zao, anza kupasua, anza kufyeka ndoa zao kwa damu ya Yesu. Vunja, haribu, angamiza ndoa za kishetani. Vunja, fyeka vipande vipande, wafyeke, washambulie aliyekuja kufungisha ndoa kwenye mengoro, mkamate, tundika, vunja mikataba yake, vunja makaratasi yake, vunja kila ndoa ya kishetani. Sema napasua vipande vipande ndoa iliyofungishwa na majini, napasua vipande vipande ndoa ilinifungisha tumie nyota yangu, napasua vipande vipande, na vunja pete za uchumba za ndoa, na vunja kwa damu na kondo, mazawadi zao nazifyeka kwa damu na kondo. Anza kuvunja ndoa zao in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Amekufungisha ndoa atumie nyota yako, amekufungisha ndoa atumie hatima yako, amekufungisha ndoa aswap destiny yako, amekufungisha ndoa. All spiritual spouse alikuja kufunga leo ataibika na kutayarika, maana mwana wa Mungu amejaa hasira, maana mwana wa Mungu amezinduka tena, maana mwana wa Mungu amekaa kwenye nafasi yake ya utawala, maana mwana wa Mungu amesema imetosha. Kwa damu na kondoo, sema navunja na haribu mateso haya aliniletea, na yakae juu ya kichwa chake. Napasua ndoa za giza, napasua vipande vipande, maana imeandikwa ni haki yangu kulipiza mateso kwa wale wanitesao. Yoyote alinifungisha ndoa akanitesa kwenye maisha, namfyeka kwa damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa zao, anza kupasua pete zao. Watoto wa kishetani waangamize, waponde, wasage, vunja, watundike ukiwataka, wavunje, maana Biblia inasema umepatiwa kwato za shaba, utapiga mataifa mingi. Biblia inasema Mungu ameimarisha pembe zako kama za nyati. Biblia inasema amekupaka mafuta mabichi, ameimarisha nguvu zako kwa damu na kondoo. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Anza kufyeka ndoa za kishetani, pasua vipande, vunja, haribu, bonda kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Kwa damu ya kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya kondoo. Navunja kila ndoa za kishetani, napasua kila ndoa aliyekuja kunimiliki kwenye mengoro, aliyekuja kumiliki watu wao, na fyekelea mbali, navunja vipande, mapete zao nazifyeka kwa damu ya kondoo. Naangamiza ndoa za kishetani, ndoa za kuzimu, aliyekuja kufungisha ndoa tumie nyota yake, nafyeka hati miliki zao kwa damu ya kondoo. Na haribu leo, na ponda, na washambulia kwa moto, na washambulia aliyefanya makazi yake kwenye bahari, na mfata kama ilivyoandikwa. Yona akasema kutoka tumbo la kuzimu Bwana alimsikia, na mimi nazama kwenye mikutano yao, nazama kwenye kauli zao, nazama kwenye kilinge chao, nikivunja maagano yao, nikipasua kila ndoa wanaotengeneza, kila magonjwa kutengenezwa, na yafika, nasambaratisha mikutano ya mizimu ya kuzimu, nasambaratisha mikutano ya wakuu wa anga, nasambaratisha kwa damu na kondoo. Imeandikwa adui zangu they will come in one way and be scattered in 7 ways. Na waskata kwa damu na kondoo, na wafikilia mbali, na wasambaratisha njia 7, na wasambaratisha aliyekuja kutufungisha ndoa, na msambaratisha aliyekuja kutufunga na sambaratika, na sambaratisha ndoa za kishetani, na sambaratisha ndoa za kuzimu, na sambaratisha ndoa na mizimu, majini makata, majini narinari, mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, waganga usio na mwili, wachawi usio na, na sambaratisha, na vunja kila ndoa iliyofanyika juu ya Wanjiku, na pasua kila ndoa iliyofanyika juu ya Idris, na fyeka, na wageuza watu wao wanakuwa miali ya moto, na wageuza kwa damu na kondoo. Maana sisi ndio mwamba ambaye hekalu Bwana limejengwa, na milango ya kuzimu haitotukaribia. Imeandikwa sisi ndio hekalu la Bwana, chochote ambacho si kitakatifu kimenasa ndani, ikatufungisha ndoa ya giza, na ipasua vipande, maana wamepanda magonjwa yetu, lakini sisi ni watu uliotuita kwa jina lako, kwa damu na kondoo. Na fyeka kila ndoa ya kishetani, endelea kufyeka, vunja vipande, pasua ndoa za giza, vunja, haribu kwa damu na kondoo. Pasua. Kuna watoto wa kishetani pia unawaangamiza, unawafyekelea mbali, unawavunja vipande kwa damu na kondoo. Kumbuka maneno yako yana uzima, na maneno yako yana uhai. Leo tunaachilia mauti juu yao katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekuja kumfungisha ndoa, kifo na kimpate ghafla kwa damu na kondoo. Yule mganga na mfeka, na mpasua, na mshusha pande za mwisho za kuzimu,
mwovu. Imeandikwa kila achimbaye shimo ataingia ndani. Imeandikwa kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga. Na geuka na kuwa Gideoni wa leo, na mfyeka, maana yule mkate wa sheri umeanguka juu ya kambi ya Midiani. Na pasua kila ndoa ya giza, na vunja na haribu, na ponda vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya kondoo. Na angamiza kuzimu kuzimu B, na vunja malango ya kuzimu, na pasua pete za uchumba, pete za kumilikiwa, vunjika vipande vipande kwa damu ya kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuvunje. Kuna roho wanatuma ndani yako, kuna mapepo ama ni watu kabisa, ni mtu anaingia ndani yako. Kuna watu wanaishi ndani ya watu, na sasa nataka tuseme kama vile Daudi alisema, amepanda vitu kwenye mgongo wake. Nataka tuzinyofoe, nataka tuzipasue, nataka tuziangamize, nataka tuzitoe na mizizi yake. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yako, kuna uwezekano yale mapando yamepandwa nje. Kuna wachawi wanatengeneza sanamu fulani fulani. Ndio maana Biblia inasema teketezeni na mwangamize sanamu zao. Biblia inasema vunja mahali pao pa kuabudia. Nataka tupige roho ya ndani na tupige roho iliyo nje. Amenuiza vitu, amegeuza vitu, amegeuza vitu akazita kwa jina lako. Biblia inasema tazama patakuja manabii wa uongo, tazama patakuja makristo uongo. Kuna watu wamekuja kwa jina lako, wanatenda kazi kama wewe, lakini wako nje, lakini kiuhalisia wanaishi maisha yako kwa damu ya kondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Kila roho iliyotuma ndani yangu na inyofoa, na kila roho iliyo nje ya kuzimu na ipasua vipande vipande, na ishambulia kwa moto, na teta nayo, na ishambulia kwa moto, na isaga saga. Imeandikwa kama vile nilivyokunguta vazi langu ndivyo Mungu atakavyokunguta. Na mimi nawakunguta, na kunguta kila roho iletaye magonjwa, na kunguta kila roho ya mtesi wangu, na kunguta kila roho ya magonjwa, na kunguta kila roho inayotoka kuzimu, roho iliyotegewa nje, na ipasua vipande vipande kwa damu ya kondoo. Anza kuzinyofoa, anza kuzingoa na mizizi yake, anza kuzingoa na mizizi yake. Zingoe, zingoe kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yangu, na ingoa, na ingoa hayo mapando ya magonjwa, na yangoa hayo mapando ya kuzimu, na yangoa hayo mapando yaliyotumwa ndani yangu. Kila roho iliyonasa ndani yangu na ivunja, na ipasua vipande vipande. Yesu akasema, kwani haikumpasa mwanamke huyu mwenye uzao wa Ibrahimu afunguliwe, ambaye shetani amemfunga miaka 18? Na minamuru kuanzia leo kila roho iliyoingia, all spirit of infirmity iliyoingia ndani yetu, all spirit of darkness, kwa damu ya kondoo na iamuru kuanzia leo, toweka na silaha zako, toweka kwa damu ya kondoo, na kufunga kila roho iletaye mauti juu yangu, na kufunga na kushusha pande za mwisho za kuzimu, roho ya magonjwa, roho ya kuzuia ndoa, na ifyeka, na ifyeka, na inyofoa kwa damu na kondoo. Aliyetuma yule mchawi ya familia, aliyetuma yule devil worshiper anayeandama mtu na mke wangu na familia yake, na mshambulia, na fyeka roho zake, na pasua vipande vipande kwa damu, na anza kuzinyofoa in Jesus. Roho ya woga, pasua kwa damu na kondoo. Every spirit of poverty, uproot it by the blood of Jesus. Anza kuingoa kwenye mizizi yake, anza kuingoa. Kumbuka wewe ni shamba la Bwana, kumbuka wewe ni jengo la Bwana, kumbuka wewe Mungu amekuweka kwenye kiganja cha moyo wake, kumbuka wewe ndio mboni yake kwa damu na kondoo. Atakayemgusa amegusa mboni ya Mungu. Anza kuomba kwa mamlaka. Kumbuka imeandikwa usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Baba amekukweza juu ya nchi ya Misri. Imeandikwa hujapokea roho ya utumwa iletaye hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Anza sasa kuomba kama mwana wa Mungu, anza kuomba kama mwenye uweza, anza kufika, anza kupasua pasua kila roho iliyotuma ndani yako, na kila roho iliyo nje ishambulie sasa. Anza kuishambulia, anza kuishambulia kwa damu na kondoo. Sema naifyeka, naifyeka in Jesus. Watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kule nyama yako walijikwaa, na mimi naamuru kuanzia leo kila roho iliyotuma ndani yangu ili kunifunga mimi, kila roho iliyotuma kushika maisha yangu, na ipasua vipande vipande, na ifika kwa damu, pasuka kwa damu ya Yesu, na achia moto kila roho ya magonjwa, kila roho ya ufukara, kila roho ya kushika hatima yangu, kila roho ya kuzuia ndoa, na ipasua kila roho iliyofanyika juu ya Lydia, na ivunja, na iharibu, na iponda vipande, na isaga saga kwa meno ya chuma, na isaga saga kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa Jehova umenipatia kwato za shaba, imeandikwa Jehova kwa damu na kondoo, imeandikwa umefunza mikono yangu kupigana vita, imeandikwa Jehova naweza kuvunja pinde za magonjwa, na vunja kila roho iliyofanyika juu ya Mikali, na ipasua vipande kila roho iliyofanyika juu ya mtoto wake, na ifika, na ifika
fyeka. Aliyetengeneza mafundo juu yangu, pasuka vipande. Hayo mafundo ya magonjwa na yashambulia, hayo mafundo ya kulemewa na yashambulia, mafundo yao na ipasua vipande. Imeandikwa kuna uganga juu yetu, hakuna uchawi juu yetu yoyote. Why? Aliyetuma maganga, aliyetuma pepo juu yetu na zishambulia. Imeandikwa kwa jina lake tutafukuza pepo wachafu. Enyi pepo magonjwa, enyi pepo ya ufukara, enyi pepo ya kuzuia yatima, enyi pepo ya kuzuia kanisa, na zikamata, na zivunja, na ziponda ponda mapepo wachafu, na wafyeka, na wafyeka, na wapasua vipande vipande. Imeandikwa kila roho itapinda miguu mbele yake, na minaamuru kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, maana mimi na Yesu tu wamoja. Nilikufa pamoja naye, nikavuka pamoja naye, na maisha nayoishi naishi pamoja naye kupitia imani ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Jehova, kwa jinsi ya damu na nyama Paulo akashindana na hayawani wa Efeso, nami nawashambulia, nawashambulia roho zilizo nje, naziponda, naziponda. Roho iliyoleta juu yangu naiponda, roho juu ya Wajiko naifyeka, roho juu ya Imelda naipasua vipande, pasuka vipande vipande. Naamuru kuanzia leo roho wote wachafu, kila pepo mchafu aliyekuja kushika maisha yetu, na mfyeka. Kila roho magonjwa, pasuka vipande. Na haribu kila ngome yao, na vunja kila roho kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa sasa, anza kuzing'oa, anza kuzinyofoa kwa damu ya mwanakondoo in Jesus. Kila roho iliyotuma juu ya Idris na ishambulia, kila roho ya kuzuia kazi na ishambulia, kila roho juu ya Mwakio iliyotoka kuzimu na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nazishusha pande za mwisho za kuzimu, naziangamiza leo, nazifyekelea mbali, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu ya familia, matambiko ya familia, roho za kuzimu vunjika. Na nyofoa kila pando la kuzimu, na la nyofoa kila pando ambalo lina matunda jangu, na katakata. Maana imeandikwa kwa damu ya mwanakondoo, shoka liko tayari kukata hayo mapando yasiyo na matunda juu ya maisha yangu, na yakata kwenye mashina yao, na yakata kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oka, anza kuyang'oa sasa, anza kuyang'oa. Sema na kung'oa ewe roho ya mauti, na kung'oa ewe roho ya ufukara, na kung'oa na kutupa pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo in Jesus. Kumbuka ukiakemea nasikia yale roho, zile roho zina masikio. Wengine si roho, wengine ni watu. Ewe binadamu usio na mwili uliyekuja kunasa kwenye maisha yetu na kushambulia kwa moto, ewe mzimu uliofungiwa kwenye bahari na kushambulia kwa moto, ewe jini uliyeko kwenye chupa na kushambulia kwenye moto, na jaa na kuwa miale ya moto na kuteketeza, na kuteketeza. Imeandikwa sitokufa mimi bali nitaishi. Imeandikwa ile mishale ile rushwa dhuhuri haitonipata mimi, na yadondosha, na yadondosha enyi mishale ya magonjwa na kila roho itakayo kuzimu, na yadondosha vipande vipande. Vunjika, vunjika, pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje kila kifungo, kifungo cha mwili, kifungo cha roho na kifungo cha nafsi. Nataka tuvunje kila kifungo ambayo amekufunga wewe. Kuna watu wamefunga akili. Biblia inasema kwa ambao ndani yao Mungu ulimwengu huu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga hata msiamini? Kwa damu ya Yesu kuna watu wamepofushwa akili. Nataka tukate vifungo vya akili. Biblia inasema imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi imempa akili. Biblia inasema nasi tujue ya kwamba mwanadamu amekuja naye ametupa akili kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa kuvunja kila kifungo, kifungo cha akili. Sema na kipasua kifungo cha nafsi, na kipasua kifungo cha roho, na kipasua kifungo cha roho cha mwili, na kifyeka, na kifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja vifungo sasa, anza kupasua vifungo, anza kupasua sasa hizo kamba za mauti, hizo kamba alikuja kufunga nafsi yako. Fyeka, alikuja kufunga mwili wako. Pasua vipande vipande, anza kuvunja kila kifungo kwa damu ya mwanakondoo in Jesus. Anza kuvunja kifungo cha akili, vunja. Ndio maana mpaka leo unawaza biashara lakini hauanzi, unawaza kwenda mahali lakini unashindwa. Uko na fear of unknown kwa kuwa umefungwa, hatua zako zimefungwa, akili yako imefungwa, imepofushwa. Anza kukata kila kifungo, kifungo cha nafsi, kifungo cha akili, kifungo cha mwili. Anza kukatakata sasa, anza kukatakata. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenasa kwenye magereza, wamekuwa mawindo kwa damu na kondoo, wamewekwa kwenye mashimo. Hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Anza sasa kuvunja kila kifungo. Unavunja kila kifungo, unavunja kila kifungo cha mwili wangu, na ipasua vipande vipande. Kuna watu wamefungishwa vifungo vya mwili. Anza kufyeka
kwa damu mwana kondoo. Pasua kila kifungo kwa damu ya Yesu. Vunja vipande vipande in Jesus name, kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Leo lazima wakuachie. Watesi wako wamekufunga mwili, watesi wako wamekufunga akili, wamekufunga mikono, wamekufunga kwenye eneo fulani. Ndio maana kuna watu wanasema siwezi ishi, siwezi hama mahali hapa, nitaishi hapa mpaka siku za uzee wangu. Unashangaa vipi unaishi mahali hata kuna ufukara umetandaa, unaishi mahali ufukara umesambaa kwenye eneo. Lazima uvunje hiyo kamba, lazima upasue kamba ya akili, lazima ufike kamba ya nafsi, lazima upasue kamba za wakuu, uzivunje. Imeandikwa zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Lazima ulegeze hizo kamba, lazima ukate pingu zao, lazima ukate minyororo yao, lazima anza kukata hizo vifungo vya nafsi katika vipande, vifungo vya akili pasuka vipande, vifungo vya nafsi, vifungo vya roho pasua, vifungo vya mwili. Sema nakata kila kifungo, nakata kila kifungo cha kuzimu, na kishambulia bonda vipande kwa damu mwana kondoo na uwezo wa Yesu hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Na mamlaka tena kwa damu mwana kondoo, na mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa Jehova Mungu Baba ni roho, na palipo roho yake pana uhuru. Imeandikwa watu hao wote waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna okoaye. Imeandikwa Jehova zile mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu, na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Imeandikwa Baba, itoe roho yangu kwenye vifungo nipate kukimidi. Leo nakata kila kifungo cha akili iliyotengenezwa juu ya toa, na kata kila kifungo iliyotengenezwa juu ya akili, na vunja kila kifungo cha mwili, na pasua kila kifungo cha nafsi, na kata kila kifungo cha akili, na pasua kila kifungo cha roho. Alikamata anga yetu akatufunga, na mpasua na fika. Ewe mtesi wangu ulikuja kufunga maisha, ewe mtesi wangu ulikuja kufunga hatua, na kata alikuja kufunga hatua ya maisha yangu, pasuka. Alikuja kufunga ndoa yangu, na kata kila kifungo katika kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Anza kuachia moto wa maangamizi, ilambe kila kifungo. Anza kuachia moto wa maangamizi, ivunje, iteketeze kwa damu mwana kondoo. Anza kuachia moto wa damu ya Yesu. Anza kuachilia, kata kila kifungo cha akili, kila kifungo cha nafsi, kila kifungo cha mwili kwa damu mwana kondoo. Kumbuka wewe ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule akupendaye. Kumbuka imeandikwa utapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, na hakuna kitakachokudhuru. Kumbuka imeandikwa kwa jina lake utafukuza pepo wachafu, kwa jina lake utanena kwa lugha mpya, kwa jina lake kwa damu mwana kondoo utashika mikia ya nyoka, utakunywa vitu vya kufisha, na hakuna kitakachokudhuru. Sema katika jina la Yesu Kristo, na kata kila kifungo cha nafsi kwa damu mwana kondoo, na kata kila kifungo cha akili katika jina la Yesu Kristo, na kata kila kifungo cha macho, na kata kila kifungo cha akili yangu, kila kifungo cha nafsi. Kata kwa damu mwana kondoo in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu mwana kondoo. Kumbuka maombi mwenye haki anafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaomba kwa bidii. Biblia inasema Yebezi akamlingana Bwana wa Israeli, akamwambia Bwana, kama ukinipanulia mipaka, ukanibariki na ukanilinda. Sikiza Bwana, ikaandikwa, imeandikwa hapo chini, Mungu akamsikiza maombi yake naye akayajibu. Na mimi naamuru kuanzia leo kila kifungo cha akili yetu na ipasua, kila kifungo juu ya anga, juu ya keri na ifika, kila kifungo cha nafsi na ipasua, kila kifungo cha mwili na ifika, kila kifungo aliyekuja kunasa watoa pasuka vipande, na achia moto wa radi mwana kondoo, na achia moto. Maana imeandikwa Jehova umetufanya kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu, kupanda na kujenga. Na vunja kila kifungo juu yetu, na pasua, na fika, na angamiza kifungo cha nafsi, vunjika vipande. Maana imeandikwa tulikamilika hata kabla hujatuumba. Imeandikwa wewe ndio Mungu unayetazama mwisho wetu kabla ya mwanzo. Na mimi naamuru kuanzia leo, yoyote aliyefunga hatua yangu na kufika, aliyefunga hatua ya akili na kupasua, aliyefunga hatua ya Idris na kufika kwa damu ya Yesu, aliyefunga moyo wake, aliyefunga na nafsi ya Meda, pasuka vipande kwa damu na kondoo. Na washambulia kwa moto, na washambulia waganga wa ukoo wanaoleta vifungo, na washambulia mizimu ya ukoo, mizimu ya anga, mizimu ya eneo, na ishambulia na haribu kila mipango yao, na vunja mikakati yao, nikikata kila kifungo, pasuka vipande, vunjika kwa damu na kondoo in Jesus name. Kila kifungo
kifungo juu ya Sara vunjika, kila kifungo juu ya Amina pasuka, kila kifungo juu ya Wanjiku vunjika, kila kifungo juu ya mke wangu na familia yake pasuka vipande vipande, na vunja vifungo vya nafsi pasuka, vifungo za kuzuia ndoa pasuka, vifungo za nafsi vya utajiri na vipasua, vifungo vilivyoleta kuleta ufukara na vifyeka vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Kila vifungo juu ya Jaber na zifika, kila vifungo juu ya Hawa na ipasua, kila kifungo juu ya Angela na ipasua vipande vipande, vifungo vya nafsi aliyefunga hatua yake vunjika vipande, na bomoa. Imeandikwa kwa msaada wa Bwana na alifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana na aliruka ukuta, kwa msaada wa Bwana na alishinda vita, na minaamuru kuanzia leo hizo vifungo kwa msaada wa Bwana na zikatakata na zifyeka na zivunja, maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yoyote aliyefunga mwili wangu pasuka vipande vipande, aliyefunga mwili wa Toa pasuka vipande vipande, aliyefunga mwili wa Evalini na kufyekelea mbali, aliyefunga mwili wa Keri na kupasua, aliyefunga mwili wa Joeli na kufyeka, aliyefunga mwili wake, aliyefunga hatua zake pasuka vipande vipande. Imeandikwa pasipatikane kwetu yule arogaye kwa kupiga mafundo. Yoyote aliyetengeneza mafundo juu yetu na achia moto wa maangamizi, na achia moto umlambe, umsombe, maana imeandikwa neno la Mungu li hai, lina nguvu, nilikali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Nami naamuru kwa msaada wa Bwana na wapasua na upanga wa damu na kondoo, na wafyeka vifungo vyao, na vipasua vifungo juu ya Mariamu na ifyekelea mbali na zivunjilia mbali, pasuka vipande vipande, maana kwao kuna mkono wa wanadamu lakini kwetu kuna mkono wa Mungu. Vifungo juu ya Arena na ipasua, vifungo juu ya Felix na ifyekelea mbali, za kushika tu wake pasuka vipande, vifungo juu ya Mwikali na ivunja, vifungo juu ya Caroline na zipasua, vunjika kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu na kondoo nataka tujenge madhabahu sasa, tuanze kudai vitu zetu, tujenge madhabahu. Imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Imeandikwa kwa mkono wa Zerubabeli atajenga msingi na kwa mkono wake atajenga ukuta. Kwa damu na kondoo, maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli na zile saba ambazo ndio macho ya Bwana ambaye inazunguka kote akitazama wale wanaomwabudu. Nataka tujenge sasa msingi wa damu na kondoo. Jaribu kujenga maisha yako kwa msingi wa damu Yesu. Utashangaa hakuna atakaye kutingisha, utashangaa hakuna atakaye kugusa kwa magonjwa, utashangaa hakuna atakaye gusa mtoto wako, utashangaa hakuna atakaye gusa hatima yako. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Nageuka na kuwa Zerubabeli wa leo, najenga msingi imara juu ya maisha yangu, najenga madhabahu mapya ya ushindi, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena. Anza kujenga maisha yako, anza kujenga madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Sema najenga madhabahu imara ya damu ya Yesu, najenga madhabahu juu ya Medred, najenga madhabahu juu ya Tish, najenga madhabahu juu ya Keri, najenga madhabahu juu ya Karo, najenga madhabahu juu ya Ray, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya kuinuliwa tena, madhabahu juu ya Felix, najenga madhabahu juu yangu, najenga. Anza kujenga sasa, anza kujenga. All altar za kuzimu zimevunjika, unajenga altar za ushindi sasa, unajenga madhabahu ya ushindi. Anza kujenga, unawaambia kabisa imeandikwa mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu mapya kwa damu ya Yesu, najenga in Jesus name. Anza kujenga sasa kwa damu na kondoo. Jenga madhabahu sasa. Ukijenga madhabahu kama Gideon alivunja akajenga, na sisi tumevunja sasa tunajenga. Nataka sasa tuanze kudai vitu zetu sasa, tuanze kuamuru nyota yetu ianze kudhirika. Amemeza mali atayatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Nataka tutoe kila mali aliyomeza. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa marejesho. Mali iliyo na nzige itarudishwa, mali iliyo na tunutu lazima irudi leo. Ni lazima leo na sasa hivi. Sema katika jina la Yesu Kristo, aliyemeza nyota yangu na kuamuru tapika, aliyemeza hatima yangu na kuamuru tapika. Narudisha hatima yangu, naamuru nyota yangu ianze kung'aa. Anza kurudisha chochote kilichoibiwa na kirudisha.
kwa damu na kondoo. Anza kurudisha mali yako sasa. Anza kurudisha miaka yako iliyolia nzige. Amekuja kuchelewesha. Anza kurudisha baraka zako. Sema narudisha kwa mkono wa chuma. Narudisha baraka zangu, narudisha nyota yangu, narudisha hatima yangu, narudisha kwa damu na kondoo. Uweza wangu na urudisha. Nyota yangu na iamuru ianze kung'aa sasa. Ianze kung'aa. Maana Baba bariki kwa baraka zote kwenye mengoro. Anza kurudisha. Aliyechukua nyota yako sasa, mwambie achia sasa. Achia nyota yangu, achia hatima yangu, achia kwa damu na kondoo. Narudisha mali yangu, narudisha utajiri wangu, narudisha miguu yangu, narudisha mikono yangu, narudisha nyota yangu. Anza kurudisha sasa. Anza kurudisha. Nyota ikirudi, kila kitu kinarudi kwa damu na kondoo. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake. Bwana atayatoa. Sema nayatoa sasa. Aliyemeza mali na mtapisha, achia. Aliyemeza hatima na kutapisha, achia kwa damu na kondoo. Maana mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Anza kurudisha mali yako sasa. Anza kurudisha. Imeandikwa utapatiwa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri. Kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo. Achia nyota yangu sasa. Achia nyota yangu. Ukiachia nyota, mwambie anza sasa kuambia nyota ianze kudhirika. Baraka zako zianze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Zianze kudhirika kwa damu ya Yesu. Zianze kudhirika kwa damu na kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba ushimilele. Na mamlaka tena kwa damu na kondoo. Na mamlaka Baba kwa damu. Imeandikwa Jehova, utatupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri. Na ikamata sasa aliyeficha mali yetu na kutapisha. Ewe joka, na kufyeka. Umemeza mali, umemeza miaka na kuponda na kusaga. Tapika nyota za watu hawa, tapika hatima zao na kutapisha miaka yote iliyo zige na irudisha. Maana imeandikwa mtetezi wangu yu hai, anaishi leo. Imeandikwa Baba kwa damu na kondoo anatoa kwenye kamba za mauti. Imeandikwa Mungu ni kimbilio letu na nguvu na msaada unapatikana tele wakati wa mateso. Leo nazama kwenye mengoro. Achia nyota yetu, achia maisha yetu, achia kazi yangu, achia mikono yetu, achia kwa damu na kondoo na kufyeka aliyemeza mali na kutapisha. Ewe joka wa kitambo, na kutapisha. Ewe joka uliyemeza hatima na kufyeka pamoja na malaika zako. Tapika, achia. Na amuru nyota yetu ianze kung'aa. Na amuru baraka zetu zianze kudhirika. Anza kuamuru sasa. Baraka zako zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baraka zako zishuke, zianze kuonekana sasa. Nyota yako ianze kung'aa kwa damu na kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, leo tunarudisha vyote vilivyoibiwa. Tunarudisha miaka kwa damu na kondoo. Imeandikwa mali ya ovu ukusanywa kupatia wenye haki, na wapokonya wote ovu, na wapokonya. Na amuru matukio yaanze kutokea kwenye ulimwengu wa roho, yaanze kudhirika. Nyota zetu zianze kudhirika. Baraka zangu zianze kudhirika. Baraka za mke wangu na familia yake yaanze kudhirika. Ile njia iliyofungwa yaanze sasa kufunguka, yaanze kufungwa. Na tuma moto wa maangamizi iwatangulie adui zangu, iwapasue vipande. Achia leo, achia mikono yetu leo, achia nyota yetu leo, achia ndoa yetu leo, achia kazi yetu kwa damu na kondoo. Na kufyekele ambaye narudisha hatima yangu, narudisha nyota yangu. Na amuru nyota yangu ianze kung'aa. Anza kuamuru baraka zako zianze kudhirika. Sema na amuru kwa damu na kondoo. Baraka zangu zilizo kwenye anga ianze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anayezuia na kufyeka na kuponda vipande kwa damu na kondoo. In Jesus name, kwa damu na kondoo. Tuko karibu kumaliza. Anza kuamuru baraka zako zianze kudhirika. Ameibika na kutaharika adui yako. Anza kuamuru baraka zako zianze kuonekana kwenye ulimwengu wa roho. Matukio sasa yaanze kupangika kwenye ulimwengu wa roho, yaanze kushuka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Uanze kuishi kama mtawala wa Bwana. Uanze kuishi kama mtu aliletwa kwa wakati wake. Uanze kuishi kama Daudi. Uanze kuishi kama Solomon, mtu shujaa. Uanze kuishi kama mtu aliyemiliki mali. Lazima leo nyota yako irudi kwa damu na kondoo. Narudisha nyota Agiri in Jesus, aliyefunga ndoa zake na kufika kwa damu na kondoo. Narudisha nyota Peka kwa damu na kondoo. Narudisha nyota Katama kwa damu na kondoo. Yoyote aliyeshika maisha yake na kufika, vunjika vipande. Narudisha nyota zao. Na amuru nyota zao zianze kudhirika kwa msaada wa Bwana. Na fyekele mbali, maana imeandikwa imani ni bayana mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Imeandikwa huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba Baba aliye mbinguni
anasikia majibu yetu, na kama akisikia anayajibu. Leo tunaomba sasa kwa msaada wa Bwana, tunafyeka aliyefunga tema zetu, pasuka vipande vipande, narudisha nyota yetu, na amuru baraka zetu zianze kudhirika, ndoa zetu zianze kudhirika kwa damu ya mwanakondoo, nyota zetu zianze kung'aa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna madhabahu yaliyosalia na yavunja vipande vipande, kama kuna kafara yote iliyosalia jitoa na ishambulia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa. Imeandikwa aliyejichimbia shimo cha kina mpaka kuzimu, mkono wa Bwana utamtoa, na yoyote aliyejipandisha kwenye mlima atashushwa, na washusha kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina I make a public spectacle my Father, kwa damu ya mwanakondoo, na watengeneza wanakuwa kitu cha fedhea, na wageuza wanakuwa kitu cha fedhea kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyekuja kuiba mali na mgeuza anakuwa kitu cha aibu. Yoyote aliyekuja kuiba nyota na mgeuza anakuwa kama kinyesi kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kwenye ulimwengu wa roho, na mpotezelea mbali na mvunjilia mbali. Kama kuna matambiko yaliyobakia na yafyeka, kama kuna mganga aliyepigwa Asia ambaye amesalia hajapigwa na upanga, na mfyeka na upanga wa Gideoni, na mpasua kwenye ulimwengu wa roho. Na amuru kuanzia leo mikataba yao, na amuru kuanzia leo matambiko yao, na amuru kuanzia leo ile mipango yao na isambaratisha. Mipango ya watesi wangu na isambaa, mipango ya watesi watoa na kufyeka, na zifyeka, na ponda kila mikataba, na vunjilia mbali, pasuka vipande vipande. Na jenga madhabahu mapya juu yangu, na jenga madhabahu juu ya watu hao, na jenga madhabahu ya ushindi tena, na jenga madhabahu ya kuinuliwa tena, na jenga madhabahu hakuna yoyote akitokea akipeleka majina yetu kuzimu, na amuru moto wa damu ya mwanakondoo umsombe, umteketeze, umfute kama vile Amaleki alivyofutwa kwenye uso wa nchi, afutike vipande. Yoyote anayepanga kuzuia maombi yetu na kuwapisha katika jina la Yesu Kristo, pasuka vipande vipande. Imeandikwa hakuna awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Na wafunga wenye nguvu wote wanaosumbua mke wangu, na wafunga wenye nguvu wote wanaosumbua familia yake, na wafunga nikiwadondosha, nikiwaponda, na ufunga wafalme wote wanaosumbua watu wao, na funga anayesumbua Lydia, na mfunga anayemsumbua Keri, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo anayemsumbua Idris, na wafunga nikiwadondosha, nikivunja mikataba yao, nikivunja viapo vyao, nikisambaratisha siku ya uovu, nikisambaratisha itawapata wao kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa amebarikiwa mtu yule anayemfanya Mungu wa Yakobo kuwa kimbilio lake. Imeandikwa amelaniwa mtu yule anayempiga ndugu kwa siri. Yoyote aliyenipiga kwa siri, na muru adondoke vipande vipande. Yoyote aliyepiga watu kwa siri, na muru adondoke vipande. Imeandikwa amelaniwa mtu yule anayesongeza mipaka ya jirani yake. Yoyote aliyesongeza mipaka yetu, na amuru atayarike na kuaibika, na wafadhaisha nikivunja mipanga yao, nikivunja mikakati yao, nikipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Naweka ulinzi juu yangu, naweka ulinzi juu ya watu hao, naweka ulinzi kwenye nyumba hii, naweka ulinzi katika nyumba zao, naweka ulinzi katika kazi ya mikono yao, naweka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Baba, tumeomba haya kwa kuamini. It's in Jesus name tumeomba kwa kuamini. Amen. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Tumevunja watesi wetu, tumewapasua